macho mi bila faham kuwa ni yako zam angalau ungeniambia eti unakam nitulize ham wangu wa dhati. Hey, tama zangu zimenikwamia mikononi, labda huu ni mwisho wa dunia. Safiri salama, msalimu Maulana, tutaonana baadaye. Safiri salama, msalimu Maulana, Latifa, July 2014, and his money sub-location in Yata sub-county. She was the first daughter to earn your kids.